Hebu litie jina la Bwana Mungu asubuhi ya leo kwa sababu yeye ni mwema kila siku. Anatupenda tena anatupenda upeo. Kama angehesabu makosa yetu ni nani angeweza kusimama? Hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo, mwambie asante hata kwa sababu nimefika hapa ni wewe. Tumeona Mungu mvua ambazo ametupa na sasa bado zinaendelea. Lakini unaendelea kumuinua Bwana ambaye yeye anatupenda. Na tena anakujali, tena anakuheshimu, tena anakuhurumia. Tena anakusamehe. Hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo katika muda mfupi huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Baba kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ni Mungu ni mpya na ni tarehe mpya na ni wakati mpya Bwana. Ambavyo Bwana umetupa kibali mahali hapa Bwana ni wewe mfalme. Na zaidi Bwana tunakushukuru kwa sababu umetulinda, umetutunza, umetuvusha toka siku ya jana na kuingia katika siku ya leo ambayo ni siku ya tatu katika wiki ambayo Bwana tumeianza. Na zaidi Mungu falma mbinguni tunaanza siku mpya leo hii na tarehe mpya na wakati mpya Bwana. Tazama Mungu falma mbinguni tunakuazimisha asubuhi ya leo na tunakuinua katika kiti chako cha enzi e Bwana. Kwa sababu Bwana umetutendea miujiza, tumeweza kuvuka na kuingia katika siku ya leo. Umetukingia hatari, majaribu na nguvu za giza na roho za kipepo. Umetukingia majaribu na kila namna yote. Simba na dubu ambao walikuwa natuinda kutumeza na kuturarua. Lakini Bwana tazama Mungu umekwenda kutuponya. Na zaidi Bwana umekwenda kutupigania katika usiku huu. Na zaidi Bwana tumeona neema yako asubuhi ya leo. Tumeona ushindi na zaidi ya kushinda e Bwana. Kama si wewe hata saizi Bwana tungesimulia matendo gani. Lakini Bwana tazama hatutakufa bali tutaishi. Na tutayasimulia matendo makuu yako e Bwana asubuhi ya leo. Na zaidi Bwana tumeona neema na rehema. Na zaidi Bwana futa dhambi zetu kwenye kitabu cha hukumu. Baba andika tena majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Na zaidi Bwana tunakualika mahali hapa Bwana asubuhi ya leo. Tutembelee Bwana mfalme wa majeshi. Na zaidi Baba tazama siku hii ambayo ni siku ya kipekee na ni siku ya tofauti na ni siku ya baraka na ni siku ya ushindi. Ninaamini Bwana kila mmoja Baba namkuweka mikononi mwako. Wote walioko njiani ambao wengine wanatusikiliza kupitia radio na wengine TV upendo na wengine TV online. Na wengine wako njiani wanaelekea makazini kwao lakini wamefungulia radio, wamefungulia TV online wakisikia Bwana Mungu mfalme wa jumbe wa leo ambavyo Bwana Mungu ni wewe siku zote. Tunaishi kupitia neno lako, tunaishi kupitia nguvu zako, tunatembea kupitia kwako wewe Yesu Kristo aliye hai. Wote na wafunika katika damu Yesu Kristo aliye hai, na wengine walioko majumbani Bwana, na wengine ambao Mungu mfalme wa mbinguni wanasafiri asubuhi ya leo, na wengine wamesafiri tangia usiku wa jana na kuamkia leo na wamo katika safari. Na zaidi Baba tukikumbuka msafara wote wa kijito nyama katika jina la Yesu ambao Bwana ukiongozwa na mchungaji pamoja na katibu na wengine wote katika jina la Yesu Baba mfalme wa mbinguni na wote na waunganisha kwa pamoja wanapopita angani na bahari na nchi kavu na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya ajali na mauti vishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tazama asubuhi ya leo Mungu ninakabidhi wagonjwa wote popote pale walipo, wengine hospitalini, wengine majumbani. Baba waokoe, waponye, wapiganie Bwana mikosi na laana na nuksi na roho chafu na roho za kuzimu na roho za kila namna zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tazama asubuhi ya leo Bwana tufute machozi, futa wote wanaolia, futa walio katika maisha magumu, futa katika hali mbaya, katika uchumi, katika biashara na maeneo mbalimbali kwa jina la Yesu. Na wengine hata kwenye maofisi yao e Bwana, ninatuma damu ya ukombozi ikawakomboe. Na zaidi Baba nikitafakari upendo wako juu ya kanisa lako e Bwana. Na zaidi Baba dayosisi ya mashariki na pwani ninaiweka mikononi mwako e Bwana. Kuanzia baba yetu Dr. Gaya Zimarasusa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naye mweka mikononi mwako na msaidizi na makatibu wote e Bwana mfalme na majimbo yote kwa damu Yesu Kristo aliye hai, ukawafunike wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Bwana mfalme mbinguni ukaonekane wewe Bwana katikati yetu Bwana. Baba tazama asubuhi ya leo Bwana ninakabidhi mahali hapa tulipo na pakabidhi katika damu yako Yesu Kristo, damu ya ukombozi, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ikanene mema Baba juu ya usharika huu, ikanene mema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo na zaidi tuliye hai. Baba ninakwenda kinyume na ile roho ya mpinga Kristo, roho za kuzimu, roho za kipepo, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za majini, bakata subiani, maimuna na roho zote za kufisha, tunazikataa katika mamlaka jina la Yesu. Roho za maonevu, roho za kututangatangisha, roho za machozi, roho za mateso katika jina la Yesu, mikosi, nuksi,
si balaa, roho za ukataliwa, roho za kila namna, tunakwenda kinyume nazo asubuhi ya leo. Tunakwenda kumshusha mkuu wa anga na ngome zake katika mamlaka jina la Yesu, na vyote vinavyozuia baraka asubuhi ya leo tunavingoa katika mamlaka jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ni upendo, amani yako itawale katika nchi yetu, na zaidi Bwana tunapoenda katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, mikoa na wilaya na vijiji, Baba tembelea kila mmoja kwa jina la Yesu. Na Baba tazama siku hii tunajitakasa Baba mbele zako, tunaomba Bwana uweze na nguvu zitufunike Bwana asubuhi ya leo, hata baadaye watakapoondoka hapo watoto wako, na zaidi Bwana ukawatangulie Bwana katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa sababu umetupa kibali siku ya leo, umetupa kibali Bwana tukavuke mipaka iliyo migumu, tuvuke na tuende ngambo katika mafanikio, katika baraka, katika upendo, katika amani Bwana. Asante Baba kwa sababu ya uhai na uzima, asante kwa sababu umetupa zawadi siku ya leo, asante kwa sababu umetupa mvua, na mvua hii Baba iwe ya kiasi katika jina la Yesu, maana wengine wanaishi katika maeneo ambayo ni mabonde, yanajaa maji, nyumba zinajaa maji, wanapata Mungu wakati mgumu, lakini Bwana wewe ni Mungu ni mwaminifu, hutawaacha waangamie Bwana, utaendelea kuwatetea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba nakabidhi wote wanaoenda makamani, na wengine Baba wana makesi mapolisi, na wengine ni wafungwa wamefungwa, na wote Baba na wakabidhi, wengine walioko rumande na wakabidhi mikononi mwako Bwana, na wengine wako nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, na wengine Baba wako nje ya nchi kwa ajili ya amani ambayo Mungu umewapa ndani ya mioyo yao, kwa ajili ya kusaidia amani katika nchi mbalimbali ambavyo Bwana tukikumbuka DRC, Sudan, Darfur, Afrika ya Kati na sehemu zingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai Baba tunaamini kwamba unakwenda kutenda. Na zaidi Baba mchungaji Kiporoza anapokwenda kusimama asubuhi ya leo, mpake mafuta yako mabichi Bwana, na zaidi Mungu ufalme mbinguni kamtumie kama chombo chako upendavyo, na zaidi Bwana kila neno atakalokwenda kutushirikisha, na Mungu ufalme mbinguni kaonekane wewe, roho zote za kuzima za kuzimia toka katika jina la Yesu, toka roho za kukata tamaa, toka roho za kuzimu na mapepo, toka ila zote katika jina la Yesu Kristo na zaidi aliye hai, bali Mungu Baba kaonekane wewe Bwana mahali hapa. Na sasa Mungu Baba yote nakabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, tuseme amen. Na watu wa Mungu piga makofi kwa Yesu. Naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, hebu tupungane mkono, tusalimiane, maana tuweze kufika kwa wote kuwapa mikono. Ubarikiwe na Bwana aliye hai, sema amen. Basi kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro, na wameshaondoka, kwa hiyo tuzidi kuwaombea katika safari yao walioondoka kwenda sehemu za marafiki zetu ambao tuna urafiki pamoja nao. Kwa hiyo hivi sasa tunawakaribisha ninyi nyote ambao umekuja, tunaona baraka, tunaona muujiza wa mvua. Mvua haina radi, haina mawingu, lakini mvua inanyesha ya kutosha. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana katika hili. Sasa kabla sijamkaribisha mchungaji Kiporoza ambaye kwa kweli anatubariki katika somo la mipaka, kwa hiyo Mungu ni mwema kwa ajili yake, na Mungu akubariki mchungaji. Lakini tangaze vitabu hivi, kuna kitabu cha mchungaji Jesse Jonathan, mkabidhi Bwana maombi yako ya 21, maombi ya kuvunja roho za kuchelewesha, na Roho Mtakatifu Mkristo jifunze namna Roho Mtakatifu anavyoweza kumsaidia mwamini. Kwa hiyo vitabu hivi vinapatikana pale nje. Hivi sasa nikukaribishe mchungaji, karibu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi iliyojaa baraka, upendo, amani, uweza wa Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaendelea kunyenyekea mbele za Mungu asubuhi ya leo tena kwa neema na kibali ambacho ametupa. Ninajisikia heshima mbele za Mungu ninapoona ninyi asubuhi na mapema hii mko nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada. Ninanyenyekea na kuheshimu nafasi yenu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu ninyi mlioko nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Hata wale ambao wameshaamka asubuhi ya mapema wako kwenye TV zao. Tanilikuwa niko hapo ofisini, mmoja kaniambia, baba nimeshindwa kuja lakini niko ninakusubiria uanze, tuko pamoja. Kwa hiyo hata ninyi mnaonitazama kwa TV, mnaonisikia kwa redio, mnaonisikiliza kwa mitandao yoyote ya mawasiliano, inasema nina heshima mbele za Mungu kwa ajili yako. Nami ni maombi yangu na leo tena, Mungu akutane na haja ya moyo wako, na Mungu akuondolee mipaka yako, yawe majira ya baraka kwa ajili yako, na Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Kile naendelea kuheshimu nafasi ambayo Mungu amenipa kupitia mamlaka na maongozi ya ushirika huu wa Kijitonyama. Mungu awabariki sana. Nitasoma neno kitabu kile cha Mwanzo sura ya 33. Mwanzo sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Neno limeandikwa hivi: Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanya Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akaweka au vijakazi na wana wao mbele ya Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao. Akainama mpaka nchi mara 7. Hata alipomkaribia ndugu yake Esau akaja mbio, akamlaki, akamkumbatia, na akamwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akaona wale wake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alionipa, aliompa mtumwa wako kwa neema yake. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia, wakainama. Lea naye na wengine wakakaribia, wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia, wakainama. Akasema, kundi hili lote ni ilolikuta, maana yake nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana wangu. Esau akasema, ninayotele ndugu yangu, ulionayo na yawe yako. Tarudia 8 na 9. Akasema, kundi hili lote ilolikuta, maana yake ni nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana wangu. Esau akasema, ninayotele ndugu yangu, ulionayo na yawe yako. Niruhusu nisome mistari miwili tu, kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na ule wa 8 tu. Anasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mito. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amen. Mungu Baba yetu, wewe ni Mungu mwenye kubariki, na umeweka alama ya baraka ili upate kulithibitisha kusudi lako juu ya watu wako. Ni asubuhi hii ambayo watu hawa wamekutafuta nyumbani mwako tena, wakitafuta baraka yako katika mchana wa leo. Nami nakusii siku ya leo ikawe katika mamlaka ya watu wako, nao wakaimiliki na baraka zako zikawe juu yao, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sikia maombi haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Wapendwa, neno hili limeunganisha neno ambalo nilisoma siku ile ya jana usiku. Lakini neno ambalo ni natamani liendelee kuongeza kitu cha tofauti kwenye ufahamu wako. Tunapozungumza habari ya baraka, tunapozungumza habari ya Bwana aiondoe mipaka yako. Ni neno ambalo ninajua Mungu akikupa neema kazidi kufungua ufahamu wako. Ni neno ambalo litaendelea kukuongezea nguvu na kukupa mwendo wa kusogea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maneno ambayo ninatamani kusogea nayo, na kila ninaposimama madhabahuni pa Bwana ninatamani kuisemesha mbingu kwa ajili yako. Na ujumbe huu ninamshukuru Mungu aliyenipa kwa ajili yako. Mungu akuondolee mipaka. Na ninatamani tuende kuketi katika maombi hayo, na siku ile ya Ijumaa tutafanya ile maombi maalum kwa ajili yako. Ikiwa wachawi, ikiwa waganga, ikiwa hao waliopewa mamlaka juu yetu lakini wakatukabizi kwenye madhabahu za adui kwa maibada yao mabaya na situkapita kwenye mateso, inatamani acha Mungu atupe muda wa ibada pamoja nawe. Kama wao walifanya ibada za kukuingiza kwenye uharibifu, na majira haya Mungu aketi nawe madhabahuni pake kwa ibada, akutoe kwenye hivyo vifungo, akutoe kwenye hizo mamlaka, akuweke mahali alipokukusudia, aziharibu kila ibada za sanamu na miungu, akuweke wewe kuwa kuhani wa nyumba ya baba yako, kuhani wa kila mahali ambapo Mungu amekuweka, ili katika wewe jamii ya watoto wa Mungu akamtukuze Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesoma neno hilo kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 33. Jana usiku niliwaambia maneno haya. Nikazungumza habari ya Yakobo alipokuwa ametoka kule Harani kwa mjomba wake, na akasafiri kurejea nyumbani. Lakini ndani mwake anajua amelibeba neno la baraka ambalo alibarikiwa kwa kinywa cha baba yake. Lakini anaporudi, Yakobo anakumbuka ni Mungu aliyesema. Amemfanya Yakobo kuwa mlango wa baraka na lango la makusudi ya Mungu kwa habari ya ukoo wa baraka. Lakini Yakobo anapogeuka anakumbuka iko mipaka iliyowekwa kwa kinywa cha ndugu yake Esau. Na Yakobo anachua sio kwa bahati mbaya. Esau alijiapiza kwa sababu Yakobo ametenda jambo ambalo akilitazama anachua kabisa, ameiba baraka ya kaka yake. Lakini katika ulimwengu wa roho sio kwamba ameiba. Mungu alikwisha kusema na Rebeka mama yake Yakobo, mdogo atammiliki mkubwa. Kwa kibinadamu unaweza kuona kabisa yanayotendeka yalikuwa sio haki. Na wengi wao wanasimama wanasema Yakobo alipewaje baraka wakati aliiba hiyo baraka. Lakini nataka nikwambie yako mambo mengi ambayo ufahamu wako leo haujui, na wakati mwingine umejihukumu yalipotokea kwenye maisha yako. Lakini kuna vitu usivyovijua kwa habari ya Bwana. Mungu ana njia nyingi za kutenda njia watoto wake. Na wengi wamebeba hukumu kwenye nafsi zao, wakiamini kabisa kwamba nilikosea, hapa nilianguka, hapa nilikosea. Lakini ninapozungumza juma hili unielewe kitu hiki, ya kwamba hata katikati ya makosa yako, lakini jicho la Mungu lilikuwepo likikutazama. Kwa sitazami, sitamani mtu afike mahali aseme kwangu haiwezekani kwa sababu. Usijitengenezee mipaka kwa sababu aliyekuacha kuwa hai anaijua dhambi yako, anayajua makosa yako, anajua hata dakika ulioharibikiwa ukafika mahali ulipofika. Lakini uko hai kwa sababu iko hazina ya baraka iliyobaki kwa ajili yako, lakini bado iko hazina ya makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana siku ya kwanza nilikwambia usijiwekee mipaka, na ukasema siwezi. Lakini natamani ninapozungumza haya usifike mahali ukasema siwezi kwa sababu nimejiharibia mwenyewe. Ninajua kabisa nimeharibikiwa kiwango ambacho siwezi nikavuka. Lakini haya maneno na misali nayokuletea, ninasema usijihukumu wala ukajiwekea mipaka,
lakini Mungu aliye juu anajua hazina ya utumishi wako iliyosalia. Hata kama katika hatua ya kwanza kuna vitu nadhani vimekwisha, na kwa namna hiyo yamekwisha yawezekani, lakini mimi ninasema bado iko safari ya baraka kwa ajili yako, na Mungu atakuweka mahali fulani, atakutoa kwenye vifungo vyako, atakutoa kwenye kila ulipoharibiwa, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka, naye atakuthibitisha katika mamlaka na nguvu za kwake. Hakuna hukumu ya kibinadamu inayeweza kumzuilia Mungu kuyatimiza makusudi yake. Ingelikuwa ndivyo, dhambi ya Adamu ingetufanya mpaka leo hatuna kibali mbele za Mungu, lakini ni Mungu aliyetutafuta. Na ndio maana kwenye Isaya sura ile 43 mstari wa 25 anasema mimi ni Bwana niafutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na zaidi anaita anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, ya kwamba iko haki yako iliyosalia mbele za Mungu aliye hai. Hata kama kuna makosa, kuna dhambi, kuna vifungo vimesababisha unapopita ndani miaka umekaa kwenye vifungo vyako, lakini asubuhi ya leo ninakutangazia bado iko haki yako mbele za Mungu aliye hai, na ndio maana amekuacha kuwa hai. Yakobo anasema akasogea na akafika mahali ambapo sasa anatazama mahali pa nyumbani kwao kuielekea hiyo siri. Anasema alipofika pale ndipo anapotazama akaogopa nafsini mwake, maana anajua uko mpaka uliowekwa juu yake. Ametangaziwa mauti, ardhi mahali anapotakiwa kwenda kumiliki imekaa roho ya mauti, kwa sababu kaka yake amejiapiza. Maandiko anasema alipofika Yakobo akainama akawatenga ndugu wake zake, akawatenga watoto wake, akawaweka kwa makundi makundi, na nafsi yake ikisema hawakifa hawa basi wawepo watakaopona. Akawaficha, alafu akasema na yeye mwenyewe akasogea pembeni yake, akatulia, akasubiri dakika ya mauti. Najua ninakuambia madhabahuni pa Bwana unielewe, Mungu amenituma kwa ajili yako. Wako wengi wamekaa mahali fulani wanasubiri dakika ya kufa, lakini nasema madhabahuni pa Bwana hautakufa, bali utaishi, na wewe utasimulia matendo ya Bwana. Hakuna mauti juu yako. Hata kama umekaa kwenye kitanda cha hospitali unanisikiliza kwa namna yote asubuhi ya leo, hata kama umekaa hapo nyumbani kwako, hata kama umekuja asubuhi madhabahuni pa Bwana na ukisema wacha nipite tu hapo madhabahuni nielekee nilikoambiwa ambako najua haiwezekani, lakini asubuhi ya leo ninakuambia hautakufa. Hiyo mipango gairi, kwa sababu sio makusudi ya Mungu kwa ajili yako, lakini wewe utaishi na utasimulia matendo ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mauti juu yako, bali iko safari ndefu inayoendelea mbele za Mungu aliye hai. Nasema kaka Yakobo anasubiri dakika yake ya mauti, lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu moja tu. Yakobo alipokaa kuinama chini, aliinua macho yake juu, akamwambia Mungu, ninakumbuka ulisema na baba yangu ya kwamba umenibarikia, naye akasema katika nafsi yangu kwamba umenifanya kuwa taifa kubwa, lakini tazama sasa yako wapi? Maana ninakwenda mahali katika ardhi ya kwetu, umebaki mpaka mmoja tuniingie kwenye ardhi ya baba, mahali uliposema ndipo utaniinua na kunibarikia. Lakini ndipo maandiko yanasema Mungu akatuma malaika kwa Yakobo, malaika aliyekwenda kama mtu, kiwango ambacho Yakobo akashindana naye. Na jana nilisema kitu kidogo sana hapa, na hata asubuhi ya leo mengi tutazungumza jioni tena tukiwa na muda wa kutosha, lakini nataka nikwambie neno hili wewe unayekwenda kwenye majukumu yako ya siku. Ninarudia kila ambacho hata jana usiku nilikwambia, Mungu amekuweka mahali kwa ajili ya utumishi wake. Simama kwa nidhamu, simama kwa adabu mahali Mungu alipokuweka. Vita vipo sio vya kwako, bali vya makusudi ya Mungu iliyokaa ndani yako. Adui anapambana nawe ili kukuzuilia usiweze kutimiza makusudi ya Mungu. Adui anakuzuilia ili usiketi mahali ambapo Mungu amekuweka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo watashindana na wewe, lakini hawatakushinda kwa sababu yeye aliye juu yuko pamoja nawe. Inasema Mungu amekuweka hapo alipokuweka, tumika kwa nidhamu, tumika kwa adabu. Wengine wanapita kwenye shida sio kwa sababu Mungu amekusudia kuwaacha, lakini kwa sababu waliacha kutumika kwa uaminifu mahali Mungu alipowaweka. Na kwa sababu ya kuacha kutumika kwa uaminifu, Mungu akasogea pembeni akakutazama, kazi ikakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize hapo neno hilo vizuri. Na wengine wanapita kwenye shida sio kwa sababu Mungu hajakusudia kuwabariki, lakini wanapata shida kwa sababu hawakujua mahali walipo ni Mungu aliyewaweka.
hata katika vichache, hata kwenye ofisi unayoitazama wakati mwingine ukasema hapa Mungu hawezi kuwepo. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikuambie, kila mahali ulipokanyaga jicho la Mungu linakutazama. Hata katika udogo wa ofisi, hata katika maana ya ofisi unayoitumikia. Wengine huona maswali magumu, hivi hata hapa Mungu ameniruhusu nikaingia, hivi hata hapa inawezekana kweli? Lakini mimi nataka nikwambia, ikiwa kuishi kwako ni Kristo, umeketi mahali ambapo jicho la Mungu linakutazama. Hata katika ubaya wa ofisi unayoitazama, Mungu amekuweka kwa kuhani kwa ajili ya hao wengine. Hata kama unadhani kabisa hawana ibada, ni watu wa imani nyingine, wala wa mabudu Mungu naye mwabudu, ukadhani umeingia kwa bahati mbaya, Mungu amekupeleka ili katika wewe hao wasiomjua Mungu wako wapate kumjua kupitia wewe. Sasa usifike mahali ukaambatana na miungu ya wengine, usifike mahali ukaambatana na maisha ya watu wengine, lakini tumika kwa adabu ukijua Mungu amekuweka kwa makusudi ya kwake. Na hapo unapopaona kama padogo, hapo unapopaona kama sio pa Mungu wako, hakuna shetani aliyewahi kuumba, lakini kila kitu kiliumbwa katika mikono ya Mungu aliye hai. Shetani huwa na tabia tu ya kugeuza kazi za Mungu na kuzifanya za kwake. Kwa hiyo anaangusha watoto wa Mungu, anawaharibia, halafu anawatawala akiwamiliki, anazimiliki kazi za Mungu. Lakini asubuhi ninakwambia, Mungu amekuweka ili hapo ulipo papate kuinuliwa. Umewekwa kwenye ofisi, umewekwa kwenye familia, umewekwa kwenye ndoa. Wewe ni kuhani wa ndoa hiyo, wewe ni kuhani wa ofisi hiyo, wewe ni kuhani wa jamii ulionayo, ili katika wewe Mungu apate kusema na watu alikuweka katikati yao. Simama kwa uaminifu. Maandiko yanasema Yakobo aliposimama akamwambia Mungu, umesema neno la baraka, lakini imekalia mauti kwa sababu imetangazwa kwenye ardhi ya baba yangu. Iko wapi ahadi ya baraka uliyoisema kwa ajili yangu? Maandiko yanasema akashindana na yule malaika. Na mimi nikalifafanua siku ya jana kwamba yale mashindano na yule malaika waliyeshindana naye, hasa unaweza ukajiuliza walishindana kwa uzuri au kwa ubaya mpaka wanavunjana mapaja. Unaweza ukaelewa kwa nini hiyo vita. Na ndio jana nikasema baraka sio kitu cha kucheza, kinahitaji uaminifu, kinahitaji kusimama mbele za Mungu kwa uaminifu na kuchua Mungu amekuweka kwa makusudi kwenye mahali ulipo napo, hapo ulipoketi. Ujue kwa panahitaji uaminifu. Utangangana, utapambana, lakini siku yoyote uaminifu umeshinda mambo mengine yote. Utumishi ulio bora umeshinda hatari na ajali nyingine zote. Kwa ukisimama kwa uaminifu, Mungu na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema siku ile jana kwamba ndipo Yakobo akaomba kashindana na malaika, lakini jambo lilikuwa ni moja tu. Mwisho wa mambo yote, yule malaika anamuuliza, jina lako nani? Anasema ninaitwa Yakobo. Anasema hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Hutaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Akageuza uteka wake. Unajua ni kama neno dogo nikwambie alolitamka yule malaika, halafu alipomtamkia Yakobo akaondoka. Lakini Yakobo alipobeba ujasiri bado miguu inatetemeka, vikosi vyake ameviweka akisubiria, ngoja na niangalie. Lakini lilikuwa ni jambo moja tu, hakuacha kupiga hatua kuelekea mbele. Yani hakusimama mahali pamoja akabaki kwenye kulia, lakini alipotamkiwa baraka akarudi tena, pamoja na kwamba anachua nyumbani iko mauti, nyumbani kaka yangu bado yupo, amejiapiza ataniua, amejiapiza ataniangamiza. Lakini Yakobo hakachua, nimebarikiwa. Na kwa namna hiyo baraka ya Mungu haiwezi kuzuiliwa na laana ya kibinadamu. Baraka ya Mungu inageuza kila wingi wa hasira. Baraka ya Mungu inamweka Mungu katikati ya maisha yangu. Kwa hiyo pamoja na kwamba roho bado ina maswali, lakini Yakobo hakubaki pale chini kulia, akainuka akaelekea nyumbani, pamoja na kwamba anajua mauti ipo, lakini anajua baraka ni kuu kuliko vitu vingine vyote. Akapiga hatua. Anasema alipokaribia kwa mbali, akamwona ndugu yake akiwa na watu 400, jeshi kubwa wamekuja. Wanakuja Yakobo anaogopa, na ndugu yake akapiga mbio. Walipokutana wakakumbatiana. Maana katika ulimwengu wa roho mpaka umeondoka na mpaka ukitoka kwenye ulimwengu wa roho, ninataka nikwambie yale ambayo watu wanayaona kwako leo hawatayaona tena, na macho yao yatatiwa nuru, na macho yao yatakuona sawasawa, na macho yataona sawasawa na makusudi ya Mungu aliyoweka kwako. Najua kuna wengi mnaonekana namna hiyo, unashangaa. Shida sio mwilini, shida ni rohoni. Kuna vitu vimefunga rohoni.
na vikifunga kutoka kule, na Mungu akakosekana katikati yako. Kila unapopita utakuwa mpaka, kila unapopita kumezuiliwa. Lakini Mungu anapofungua katika ulimwengu wa roho na anapokupa nafasi, inasema ukitoka tu hapa unapogeuka, wanaokutazama na wakakuona ukija, unapotoka ni kitu kingine kabisa. Nami ni maombi yangu madhabahuni pa Mungu hata asubuhi hii, acha Mungu na akutendee, na hata unapotoka nyumbani mwake leo ukawe kitu cha tofauti katika jina la Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Yakobo akaenda akakusanya na mifugo mingi ili kwenda kumuhonga ndugu yake, akijua inaweza kuulainisha moyo. Wapendwa, Mungu akisimama katikati yako hautatumia gharama, maana yeye atakupigania. Inasema wale wanaotembea na kibali cha Mungu, hautahitaji nguvu ya mwanadamu wala mali kukuingiza katika uweza na nguvu ya Mungu aliye hai. Yeye akisimama katikati yako amemaliza yote. Hautahitaji kuwaonga wanadamu ili wakuweke kwenye achira. Inasema ukienda na kibali cha Mungu umemaliza mambo yote. Mungu atakupa kibali, kwa sababu wanadamu ni kazi ya mikono yake. Watatetemeka, watakuogopa, hata utashangaa kwamba nimesubiria kwa miaka 20, nimesubiria kwa miaka 10, nimesoma na viwango vikubwa vya elimu, lakini hakuna nilichofanikiwa. Inasema Mungu akikupa kibali, wanadamu watakutazama tofauti, sivyo kama wanavyokuona leo. Watakuona kwa jicho la Mungu, na ndicho ninakitafuta madhabahuni pake. Yakobo alipokwenda kwa Esau, nafsi yake anajua Esau amejiapiza, na haya ameshasema nitamua Yakobo. Lakini Yakobo anaporudi mara hii katika ulimwengu wa roho, vile vifungo na magano ya mauti Mungu ameviondoa, na malaika anamwambia, ulitoka nyumbani kwenu kiitwa Yakobo, unarudi kiitwa Israeli, hautakuwa Yakobo tena. Yakobo anafikiria mambo ya zamani, anachukua mifugo mingi, anachukua kila kitu, anasubia hata muhonga ndugu yake. Anapokwenda hachui ya kwamba Mungu akikisha kukubariki, una hazina ya vitu vyote kwenye maisha ya kwako. Hautahitaji vitu vya kawaida ili vipate kukuvusha. Inasema Mungu akisha kubarikia akakuondolea mipaka yako, hautahitaji gharama ya vitu vya kawaida. Nilimsikia mhubiri mmoja na kazara anasema hautahitaji maji ya upako, hautahitaji hivyo vitambaa, hautahitaji hizo chumbi, hautahitaji hizo vitu gani. Na mimi ninakazia hapo, hautahitaji gharama ya mali ya aina yoyote, maana gharama ya damu ya Yesu Kristo ilikwisha kuyamaliza yote. Kwa hiyo Mungu akikupa kibali, yayo yote yamekwisha. Watakutazama kwa jicho la rohoni, wala hautaonekana kwa jicho la mwilini. Yakobo anakwenda na mali, ndugu yake anamwambia, ninakuja, nia yangu sio mali, lakini Bwana amenirejeshea ndugu yangu. Yule aliyekuwa na hasira naye, aliyetamani kumwangamiza na kumuua, amechukua ukubwa wangu. Lakini anaporudi akiwa na kibali cha Mungu, hata Esau ameshatiishwa katika nafsi yake. Anapokuja roho ya upendo imerudi, ile kibali cha Yakobo kimerudi. Anapokuja majira haya, Esau anasema, sijafuata mali ninayo, hayo siyahitaji, lakini nimekuja kumfuata ndugu yangu. Wakakumbatiana, wakalia kwa pamoja, na Esau anasema, ndugu yangu, haya na twende nyumbani sasa, niko tayari kukulinda, nitatangulia mbele, wewe nifuate nyuma, nitakuongoza, twende ndugu, twende, kwa sababu ananyenyekea, anaogopa. Ninasema asubuhi ya leo kwako tena, acha Mungu na akupe ufunuo huu, na Mungu akutendee kwenye maisha yako. Unayekwenda kazini asubuhi ya leo, wewe unayetafakari kwenda mahali popote, kwenye mahospitali, inasema hata hao madaktari, acha Mungu awape neema ya tofauti, wakaone sawa na jicho lake, hayo magonjwa yaliyoachiliwa kwa ajili yako. Inasema majira haya, acha Mungu akupe jibu la tofauti, hiyo mauti yako ikaondoke, huo msiba wako kaondolewe. Inasema unapokwenda kwenye hizo kazi ulikotafuta kazi imeshindikana, wamekuzuia kila wakati kwa sababu ya vifungo ulivyo navyo, asubuhi ya leo ninakuagiza, nenda kwa amani ya Bwana na Mungu akakufanyie wema wake. Nenda kwa amani ya Bwana na malaika wa Bwana wasimame upande wako. Inasema nenda kwa amani ya Bwana na hicho kiza kikatoke mbele yako katika jina la Yesu. Inasimama madhabahuni pa Bwana kama malaika yule binadamu aliyesema na Yakobo alipokuwa anakwenda kwa Esau, nami ninasema na wewe asubuhi ya leo,
nenda kwa amani ya Bwana, hicho kiza kitakuwa pamoja nawe. Inasema hilo jangwa halitakuwa pamoja nawe, lakini Mungu nako umiminie baraka zake, na yawe machira baraka kwa ajili yako. Hicho kiza na kikaondoke, huo ukame na ukaondoke, huo utasa na ukaondoke, roho ya kuzuia na itoke mbele yako, bali baraka za Mungu aliye hai na ziende pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Simama mbele za Mungu. Inua mikono yako nifuatishe kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni mimi niliyetangaziwa na hiyo kuzimu ya kwamba nitakufa wala sitaishi. Ni mimi niliyezuiliwa na hao wanadamu ya kwamba sitamiliki. Ni mimi ambayo hiyo kuzimu inanitamani iniangamize. Ninasogea mbele zako, ninakushukuru Mungu kwa neno la uzima na kwa baraka ulionibarikia ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Yesu Kristo, ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa baraka ulionibarikia. Nimeamini malangoni mwako, baraka yako itanivusha. Kiza mbele yangu kimeondolewa, mauti mbele yangu kimeondolewa, roho ya kuzuia imetoka mbele yangu, roho ya mauti imetoka mbele yangu, nami ni mbarikiwa. Ninakiri madhabahuni pako, Yesu Kristo, mimi ni mbarikiwa. Lithibitishe neno lako juu ya maisha yangu, Yesu Kristo, katika jina lako, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Ninakiri mimi ni mbarikiwa katika mamlaka na jina lako Yesu. Shika na sadaka yako, inua chini ni kuombe. Mungu Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi ya neema tena umelituma neno chia watu hawa, kiwakumbusha namna ulivyotoa uvuli wa mauti kwa Yakobo, ukamfunika mamlaka ya kwako na yakapata kibali, na mauti mbele yake kaondolewa, na yuka mlejesha katika mamlaka ya kubiriki baraka katika ardhi ya baba yake. Na inua mikono hichi ya watu hawa, nikilituma neno lako katikati ya fahamu na katikati ya masikio yao, hawa ambao yako mengi ametangaza kwa ajili yao. Ninapoipokea sadaka hii malangoni mwako, nami naithibitisha katika stala ya hema yako. Pokea sadaka hii Jehova, pokea na mioyo ya watu hawa, nami naituma baraka yako iende pamoja nao. Hiyo mauti na iondoke, hiyo mauti na iwaachie. Mauti ya uchumi, mauti ya nafsi, mauti ya mili yao, na ikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Juu ya sadaka inaziagiza baraka zako Mungu, kila mahali ambapo kiza kimefunga, watu hawa wamefichwa wala hawaonekani katika ofisi, wamejaribu kutafuta ajira pamoja na elimu ambazo Mungu ameruhusu kwa ajili yao, lakini baba wameshindwa. Na iwe asubuhi ya leo, ninageuza hiyo roho ya uteka, ninageuza hiyo roho ya kutawanya, ninageuza hiyo roho ya umasikini, ninageuza roho ya uharibifu, ninatuma roho ya baraka chiao, na wakapate kufanikiwa kwenye hayo maofisi, kila alipopeleka nyaraka zao ili kutafuta kazi. Ninatuma malaika wa madhabahu yako aliyekutana na Yakobo, na aende na watu hawa kwenye hayo maofisi. Ninatakasa hizo nyaraka, ninazitakasa kwa damu ya Yesu, ninakumuta kia roho ya vumbi iliyozifunika, na kila roho ya vumbi iliondoa kibali, ninaziamsha hizo nyaraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatuma baraka za kwenye hizo ofisi, na kila mamlaka baba ikaongozwa na mamlaka ya kwako. Kila roho ya kuzuia ninakataa. Haya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, inaziangusha roho za kuzuia. Inasimama chini ya madhabahu yako. Na kwa sadaka ya watu hawa, baba yetu na Mungu wetu, pokea ibada asubuhi ya leo, na kwa njia ya sadaka na baraka zako ziende pamoja nao. Ndipo ninatamka chini ya watu hao wanaohangaika, chini ya watoto wao, kila nafsi iliyoangamizwa, nafsi iliyozikwa, na ikapate uzima, na baraka yako iende nao. Hao wanaokutafuta kwa ajili ya biashara, kila sadaka zilizotolewa kwenye mizimu, baba, naunganisha sadaka hii na damu ya Yesu Kristo. Inabatilisha hizo sadaka, inabatilisha hizo ibada kwa mamlaka ya jina la Yesu, nami naachilia baraka yako iende pamoja nao. Miguu ya watu hawa na ikatiwe nguvu, kila wakanyagapo sasa, hayo malango ya kuzimu yakaachilie, hayo malango ya mapepo yakaachilie, hayo malango ya adui yakaachie.
bali utiisho wako Mungu ambatane pamoja nao. Inawatakasa kwa damu ya Yesu, inawatakasa kwa jina la Yesu, inawatakasa kwa damu ya Yesu. Inaomba baraka na uweza wako Mungu uende pamoja nao, na roho wa uzima na awe chiao katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inua mikono yako ni kubariki. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na awafadhili. Na Bwana wainulie uso wake na awape amani. Na muite heri na wabarikiwa nyumbani mwa Mungu wenu. Yeye Mungu na akazifungue mbingu kwa ajili yenu, na yakawanyeshe umande wa mbingu. Yeye Mungu ayafungue malango ya baraka kwa ajili yenu. Ndivyo mkabarikiwe katika kazi zenu za ofisi, mkabarikiwe katika biashara zenu, na mkabarikiwe katika nyumba zenu. Yeye Mungu awainue katika uchumi wenu. Yeye Mungu akawainue katika vipawa vyenu, na nguvu ya kushinda iwe chienu, na mamlaka ya Mungu ikawafunike. Yeye akaifungue milango kwa ajili yenu leo, akawapatanishe na baraka zenu, awaketishe katika mahali alipopakusudia, na Mungu Mwenyezi apate kuwainua. Nimewabarikia hivi katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tutakuwa na maombi tena mazito muda ule wa jioni. Ninatamani Mungu na awavushe ninyi. Mungu akubarikie, karibu na tumtore Mungu wetu sadaka. Kama alivyosema mchungaji, siku ya Ijumaa, popote pale mnapotusikia kwenye TV online, Radio Upendo na TV Upendo, tutakuwa na maombi maalumu pamoja na sadaka siku ya Ijumaa asubuhi pamoja na jioni. Tunawakaribisha wote.